Jumanne nzuri kabisa, tarehe 29 mwezi wa 3 2022, nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kutorudia makosa, Stars kuikabili Sudan leo mchezo wa kirafiki, vurugu dhidi ya Simba zaiponza Berkane, na habari nyingine nasema Diamond Kiba waunda kamati ya uhamasishaji madola. Wanne wanafukuzia kazi Amavubi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Simba RS Berkane wapigwa faini milioni 250, mashabiki 35,000 kushuhudia Simba Jnne29. Habari nyingine nasema Stars Sudan mzigoni leo kwa Mkapa, Faitoto out. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kuli daima, likipamba na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya tamba. Juu ya nini basi nunua gazeti lako ili uweze kujua undani zaidi. Na habari nyingine nasema tano idadi ya timu za Afrika zitakazocheza fainali ya kombe la dunia nchini Qatar. Kivumbi Afrika kombe la dunia, Azam Yanga kunoa makali, Messi atajwa Argentina. Habari nyingine nasema mechi ya kirafiki ya kimataifa Stars Sudan dimbani leo. Gazeti Habari gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema RS Berkane wapigwa faini milioni 250 na CAF. Tunaiwaza robo finali kuliko kitu chochote, asema Ahmed Ali, huyu ni afisa habari wa Simba Sports Club. Di Maria awaga mashabiki Argentina. Na habari nyingine nasema Will Smith aomba radhi kwa kumzaba kibao mchekeshaji Rocco jukwaani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inasema Simba yajimarisha kupambana kutinga robo finali. Sio kila anayekusifu kukupongeza ana nia njema. Haya, habari nyingine inasema wanawake Nigeria wafuzu kombe la dunia. Kanada yakata tiketi kucheza Qatar. Wanawake Nigeria wafuzu kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Barcelona wafikiana na Brazili. Gazeti Jamhuri na pambo na habari kubwa nasema Liverpool, Man City, nani atashinda nini msimu huu? Ni swali Magufuli, kiongozi mpenda maendeleo makubwa. Habari kamili katika ukurasa 23. Na gazeti wa Machinga Sport na pambo na habari kubwa nasema Berkane watozo faini milioni 250 fujo dhidi ya Simba. Yanga kukata utepe robo finali Azam Sports Federation Cup. Steven Nyerere afunguka sababu za kujiuzuru. Na habari nyingine sema Jaden afurahia kofi la baba yake. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema mechi moja tu kuisha kazi. Na habari nyingine kubwa nasema Onyango ndio hivyo. Simba vs USGN tuko tarehe 3 kwa Mkapa, kwanza mshahara saa 10 kamili jioni. Stars wanapiga mtu tena. Simba Sports Club ya waponza Berkane mzuka wa kambi noma. Tanzania vs Sudan ni mechi ya kirafiki leo Jumanne saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Afrika kwa moto leo ni michezo ile ya kufuzu kombe la dunia itakayopigwa katika viwanja mbalimbali Afrika. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Nabi Yanga Sports Club, Wavuja wanaoingia na kutoka wabainishwa. Morrison yasema Jnne29 lazima wafe kwa Mkapa. Kisa Simba, kafu yapiga faini RS Berkane. Kiungo Simba aitabidia ubingwa Yanga, apongeza usajili wao. Pablo afichua watakavotinga robo finali CAF. Mtambo mabao Yanga hatihati kuikosa Azam. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mchezo magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumanne njema.